Unahisi nilipata siku moja, wiki, mwezi, mwaka au miaka? Okay, usijali. Leo mimi naenda kukuonyesha njia rahisi ya kuipata kitambulisho au namba ya NIDA. So usiondoke. Kama bado haujasubscribe, hebu fanya hivyo. Subscribe ili ungane na familia hii kubwa. Tunaenda moja kwa moja, nitakuelekeza hatua kwa hatua ambazo zinahitajika ili ufanikishe kukipata hiki hapa. Okay? Let's go. Kama haujawahi kuwa na namba ya NIDA kabisa na unadhani mchakato huu ni mgumu sana, usiondoke. Nitaenda kukuelekeza hatua kwa hatua na nitakuelekeza hatua zote kuanzia mwanzo hadi mwisho ambapo unaweza kufanikiwa kupata namba yako ya NIDA online. Okay? Unajua tatizo la namba ya NIDA Tanzania ni changamoto kubwa sana ambao imepelekea watu wengi wamechanganyikiwa, kwa sababu kila sehemu ukienda wanakuhitaji uwe na namba ya NIDA. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto ya watu sana, ambapo ukienda kwenye sekta fulani wanakuhitaji NIDA, ukienda sekta fulani wanakuhitaji NIDA. Kwa hiyo hii imekuwa ni katika yale majanga makuu ya kitaifa, basi hili tunaweza tukaliweka ni namba moja. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo leo mimi naenda kuonyesha njia rahisi ambazo unaweza ukafanikiwa kufanyeje kupata. Okay? Twende hatua kwa hatua, nitakuelekeza hatua zote ambazo zinatakiwa kuzifanya ili mradi ufanikiwe kuipata. Kwanza tuanze kabisa. NIDA ni nini kwa wale ambao hawajui, kwa sababu kuna wengine hapa hawajui. Kuna wengine wako shuleni wanasikiaga tu NIDA ni nini, lakini hawajui. Lakini sasa mimi naenda kukutoa hofu kukuambia kwamba NIDA ni kitu gani, ili mradi hata kama wewe ukiwa shuleni unaweza ukaanza kufanya process hata ukiwa huko unahisi haujafikisha miaka 18, unaweza ukaanza mchakato mdogo mdogo kwa niaba ya kufanyaje, ya kutengeneza maandalizi yako ya kuipata hii NIDA. Taasisi inayosimamia usajili huu ni NIDA. Wanakusanya taarifa zako za msingi, biometric na taarifa binafsi, na kukupa namba ambayo hiyo namba inaitwa NIN. Sasa tunaanza na sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza tushajua sasa NIDA ni kitu gani, na tushajua kwamba ni ukusanyaji wa taarifa zako za biometric. Okay? Sasa sehemu ya pili, vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili mradi kuanza kuapply hii NIDA yako. Okay? Kabla hujaanza mchakato, hakikisha una vitambulisho hivi ambavyo nitaenda kukuelekeza hapa. Kitu cha kwanza muhimu kabisa, vitu ambavyo ni muhimu kabisa. Kwanza kabisa hakikisha una cheti cha kuzaliwa, yani birth certificate au kiapo cha kuzaliwa kama huna cheti. Okay? Vitu vingine ambavyo vinaweza vikahitajika ni kitambulisho cha mzazi au mlezi wako. Okay? Namba ya simu ambayo iko active ambayo inatumika, alafu barua ya kutoka serikali za mtaa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unaweza ukawa navyo, hivyo sasa ndio first ambavyo unaweza ukaanza navyo. Okay? Uhalisia uko hivi. Bila ushirikiano certificate au hivi vitambulisho vya mzazi, kiukweli mchakato wako unaweza hata usiendelee na wala usifike mbali. Kwa hiyo zingatia vitu kama hivyo. Hata kama wewe huna ile birth certificate, cheti cha kuzaliwa, unaweza ukafanyaje, ukachukua kitambulisho cha mzazi wako kama anacho. Kwa hiyo unaweza ukakichukua kile kitambulisho, kitakuwakilisha kama wewe ni mhusika wa zile taarifa ambazo umezizungumza kwenye fomu. Okay. Na sehemu ya tatu, kuanza sasa application ya online. Tunaenda hatua ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza, fungua browser yako. Sisi tutatumia Chrome, kwa hiyo utafungua Chrome. Unaweza ukafungua browser yoyote ambayo unayo. Kwa hiyo sisi tunafungua Chrome. Okay, tutafungua Chrome ili mradi tuende moja kwa moja directly
Na wakati unayafanya yote haya kama nilivyokuelekeza, hakikisha una vitu kama hivi nilivyokuambia, ili mradi mchakato wako usiwe mgumu. Okay, kwa sisi tutafungua hivi. Tukishafungua hivi Chrome, tukishafungua kwenye Chrome kama hivi, tunachokifanya hapa, tutaenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili itabidi uende kwenye tovuti ya NIDA. Utameshafika kwenye Chrome hapo, utaandika NIDA. Ukishaandika NIDA itakuja kama hivi hapa, NIDA online application. Okay, kisha ingia hapo NIDA online application, itakuletea hapo NIDA, itakuonyesha kabisa uingie kwenye ukurasa wenyewe wa nini, wa NIDA. Cha kufanya, nenda kwenye site ya NIDA kabisa, ambao utaiona hapa imeandikwa hii hapa online au NIDA online. Okay, sasa hatua inayofuata, ukishaingia hapa, inabidi utafute sehemu walipoandika online registration. Utaingia hapo, utatafuta palipoandikwa online registration. Ukishaingia hapo, cha msingi sasa hapa, hapa uko online. Okay, na hapa kama nilivyokuambia, kuna vitu vingi ambavyo wamefanyaje, wamekuambia uviorozeshe. Vitu ni kama hivi. Namba moja, wamesema cheti cha kuzaliwa cha muombaji. Namba mbili, wanasema nakala ya cheti cha kuzaliwa, yani kopi yake, uwe naye kopi au kiapo cha mzazi mmoja. Okay, namba tatu, wanasema kama uraia wa muombaji ni wa polisi, unaweza ukaandika hapa, au kuzaliwa. Umeona. Namba nne, uraia wa muombaji ni wa kujiandikisha tasmini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinahitajika, havina utofauti na vile ambavyo nimevyokuambia muda huu. Okay, hatua ya tatu sasa, ambacho unahitajika, jaza taarifa zako zote muhimu. Maana yake hakikisha kwanza una jina kamili. Okay, hivi vitu vyote umeshavizingatia. Hakikisha una jina lako kamili. Okay, tarehe ya kuzaliwa, mahali ulipozaliwa, jinsia yako, alafu namba ambayo inapatikana. Namba yoyote ambayo inapatikana, haijalishi namba ni ya namna gani, lakini iwe ni namba ambayo inapatikana, ndo naweza tukaingia kwenye application. Sasa hatua ya tano, ukishajaza taarifa zote, baada ya kujaza, system itakupa kitu ambacho kinaitwa reference number control, ambayo hii unatakiwa ukaijaze. Kwa sababu hapa mimi sitakuonyesha kila kitu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi sina taarifa zote hizo, lakini hapa mimi najaribu tu kukupitisha ili mradi uelewe kwa urahisi zaidi. Hakikisha umechukua reference number, ambayo hii ni control number, ambayo ukitoka hapa unaenda kulipia form. Okay, au kama hauhitaji kupitia online, unaweza ukaidownload form yenyewe ukaijaza physical. Kwa unaweza ukaidownload ukaenda kuijazia physical. Hapa kuna sehemu ya kudownload print. Okay, nitakuelekeza pia. Okay, na hii ndio tiketi yako ya kwenda next level. Okay, sasa sehemu ya 4 ni kwenda sasa ofisi za NIDA. Hii hatua haiwezi kufanyika kwa online. Unachotakiwa kufanya sasa, nenda ofisi ya NIDA iliyopo karibu na wewe, peleka nyaraka zako zote original. Okay, reference number ya fomu ile ambayo unakuwa umeshailipia control number. Okay, sasa kwenye ofisi ili vitu vikakamilike ni vitu gani? Cha kwanza ambacho unaenda kukamilisha pale ofisini, cha kwanza ni kupiga picha ya passport size, alafu kuchukua alama za vidole zile, watachukua zile fingerprint zako, alafu na kudhibitisha taarifa ambazo unakuwa umezijaza pale kwenye ile fomu. Hatua ya 5, kupata sasa namba ya NIDA. Okay, utaipataje hii sasa? Baada ya kukamilisha biometric, okay, namba ya NIDA NIN inaweza kutoka ndani ya muda mfupi au siku chache. Unaweza pia kupata kwa message, endapo ile namba ambayo ulikuwa umeiweka muda ule ambao nimekusisitiza iweke, namba ambayo iko active unayotumia, watakutumia message kwamba namba yako iko tayari. Au unaweza ukacheki online. Nitatengeneza kipindi kingine
cha namna ya kutazama namba yako online kama imefanyeje, kama imetoka. Okay? Au unaweza ukafika ofisini. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo unaweza ukatumia, au unaweza ukafika ofisini moja kwa moja kwenda kuuliza kuhusiana na nini, na namba yako ya NIDA. Kadi ya plastiki yenyewe kama hiyo niliyokuonyesha mwanzo hapo, yenyewe inaweza ikachelewa. Okay, lakini NIDA, namba ya NIDA itakuja mapema sana. Inaweza ikakuchukua siku 5 mpaka siku 7, namba yako ya NIDA inaweza ikafanyeje, ikawa imekamilika. Najaribu kukupitisha kwenye hizi njia ili usitumie muda mrefu kuipata namba yako ya NIDA kama sisi wengine ambao tulichukua muda mrefu sana kukipata kitambulisho au namba ya NIDA. Almost tulichukua muda mrefu kiasi kwamba mpaka tulishakata tamaa kwamba liwalo na liwe au hatutahitaji tena, lakini mwisho wa siku mazingira yalitubidi tufanyeje, tufanye mchakato mpaka tupate. Haikujalisha kwamba tumetumia muda gani, na ndio maana nimeamua kutengeneza hiki kipindi ili mradi kukuepushia namna ambavyo unaweza ukafanyeje, namna ambavyo unaweza ukaipata kwa urahisi. Sasa makosa ya kuepuka ni yapi? Makosa ya kuepuka ili kukuepushia ule usumbufu wa nenda rudi, mara unaenda wanakuambia taarifa zako sio sahihi, mara nini na nini, mara kitu gani kimepelea, mara kitu gani rekebisha, mara kitu gani urekebisha. Okay? Makosa ya kuepuka, kwanza kabisa, majina ambayo hayafanani kwenye cheti. Yani form, wewe kwenye form unajaza jina lingine na kwenye cheti unajaza lingine. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Hilo litapelekea form yako itarudi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo jiepushe sana na hichi kitu. Hichi kitu kitapelekea nini? Hichi kitu kitapelekea form yako itarudi. Sasa ikirudi utakuwa umepoteza muda, my friend. Sasa ukipoteza muda na umeshafanya mchakato wote huo, huoni kama ni hasara? Hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana, wakati wewe mchakato ulikuwa umeshafanya, mchakato ulishaufikisha mbali. Kwa hiyo cha msingi, hakikisha majina yaliyoko kwenye cheti na majina ambayo utayajaza kwenye fomu ni vitu ambavyo vinafanyaje, vinafanana kabisa. Okay. La pili, kutokwenda na nyaraka original. Okay? Unajua zile nyaraka hakikisha ni original. Ukienda na fake, my friend, pale kuna usalama ambao ni wa hali ya juu. Yani kile ni kitengo ambacho kinasimamiwa na usalama wa hali ya juu, kwa sababu wanahitaji wakujue kwamba wewe ndio Mtanzania halali, na kama ni mgeni, je, certificate zako ni zipi ambazo zinakuonyesha wewe ni mgeni. Okay? Kwa zingatia sana ambazo certificate ziwe ni halali. Okay. Kitu cha tatu, kutoa taarifa za uongo. Umeona? Kuna watu najikuta anatoa taarifa ambazo sio. Rafiki yangu, kama wewe ni mgeni, toa taarifa za kiugeni ili watu wajue wanakusaidiaje. Na kama wewe ni mwenyeji, toa taarifa zako halali ili wajue wanakusaidia vipi. Lakini ukitoa taarifa za uongo, rafiki yangu, utazidi kupoteza muda na mwisho wa siku utapoteza kila kitu. Kama ni pesa, ni muda wenyewe wa kuandaa haya madokumenti utapoteza. Kwa hiyo hakikisha unazizingatia hilo. Na kitu kingine cha 4, kutokukamilisha hatua hizi za biometric. Umeona? Kuingia online kama hivi na kuanza kujiregister na kupata ile control number, hapo ni mwanzo tu, lakini unahitajika ufike ofisini kwa niaba ya kufanyaje, ya kuchukua zile biometric, kwa niaba ya mkusanyiko wa taarifa zako, kwa niaba ya kuweka vidole fingerprint, wapate fingerprint zako na kupiga passport size. Hiyo itapelekea utafanyaje? Hiyo itapelekea taarifa zako zitakuwa ni vizuri na hautachukua muda mrefu kuipata namba yako ya NIDA. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unahitaji kufanyaje, kuzingatia. Okay, sasa kama ulikuwa hujui pa kuanzia, njia mpaka sasa hivi tayari nimesha kutengenezea njia hii hapa, roadmap kamili kufuata hizi hatua kupata namba yako ya NIDA bila kupoteza muda kama wengine ambao tuliotumia. Okay? Na kama bado hujasubscribe, fanya subscribe, uungane na familia hii kubwa ya tech.
kwa sababu tutaendelea kutoa taarifa nyingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukaipata namba yako ya NIDA endapo umeshajaza taarifa zote. Kwa hiyo usiondoke kwenye chaneli hii, tutazidi kukupa vitu ambavyo ni vya uhakika. Sasa baada ya kuzijua njia zote hizi hapa, niandikie kwenye comment ni njia gani ambayo wewe umeona ni rahisi, ni njia gani ambayo wewe utaitumia kati ya hizi ambazo nimekuelekeza, okay? Na kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo. Subscribe ili ungane na familia hii kubwa ya Tech. Till next time, bye.